Karibu sana Mary Njoki. Asante. First of all, unafanyanga nini? Mimi na hustle tu. Ehe. Yeah. Mtaa gani? Murang'a. Yeah. Ma hustle ska gani hivi? Nimeka soko. Oh, unakuanga kwa soko? Oh, mavitu matunda? Yeah. Ma vegetables, ivo fruits and vegetables, sindio? Yeah. First of all, sisi tumekujua vile umeenda viral na tattoo, sindio? Okay, yeah. That's when tulikuwa tunakujua. Wewe kivyako ulikuwa umeka, tuanze first, kwa sababu ni tattoo ya former Nairobi governor Mike Sonko, sindio? Yeah. Tuanze from the beginning, sindio? Kwa nini uliamua kuweka hiyo tattoo? Mimi niliamua kuweka, juu naonanga anasaidia watu sana. Na sijaiona mtu mwingine anasaidia watu. Yeah. Sasa tu nikaamua ni Nichore. Surprise. Yeah. Oh, ilikuwa ni kama surprise. Yeah. Surprise and okay. Sawa, which is a good thing, right? But for you umesema ni juu unaonanga anasaidia watu. Yeah. Si ati kuna anything else that ulikuwa umeona, si ati unamcrushia. Yeah, kitu kama hiyo, si ndio? Yeah. Na cause pia watu wanauliza, "Ai, bas kama ni ma celebrity ama ni former governors ama politicians ni wengi, lakini wewe uka choose Mike Sonko." Juu sijaiona mtu mwingine yako na roho mzuri. Yeah. Ya kusaidia. Yeah. Yeah. Okay. Ndio maana nilimchora. Yeah. Ili kukost how much kuchora? 5,000. 5,000. Na after, ali reach out to you? Nilisikia, yenye nilisikiza akiongea, aliomba namba yangu. Mwenye alinifanyia interview kwa kwanza, nilimpigia simu juzi. Akaniambia, si rafiki yake hawezi mfikia. Nikamwambia mimi venye nilisikia kisema kuhusu Nairobi gossip. Apeo namba yangu. Sasa mwenye alinifanyia interview sijui kama nitamtaja ama unaweza mtaja tu. Nicholas Kioko. Oh, Nicholas Kioko. Yeah. Okay. Sasa venye nilimpigia aliniambia si rafiki yake haizi mfikia. Yeah. Juu kuna story niko nayo acha tu niongee. Nataka anisaidie. Yeah. Oh. Sijui kama hii kitu itakuwa imemfikia. Ikifika next week Thursday. Nilikuwa nataka nisaidie juu sina uwezo. Okay. Yeah. So deadline ni kama next week Thursday. Eh. Na ni kitu gani? Ni ya kuhusu familia. Yeah. Na ni kitu unaweza share na sisi? I think naweza share. Ndiye yone juu anifanyie poa. Kwa alinifanyia. My ex-husband alinipeleka kotini. Tuliachana nikatoka na watoto wangu wawili. Lakini alikuja akaninyang'anya mtoto mmoja huyo mdogo wa 2 years. Venye alimchukua mimi nilikuwa kwa kazini yangu. Akaulizia mpaka ni wapi. Akakuja. Akasema apewe mtoto kabla akuje, alikuwa amepigia kazini yangu simu ya kuanipigie. Akamwambia apewe mtoto wake na akikosa ataua mtu. Sasa mijumi na mjua ni chali wa korokocho. Anaweza fanya anything Kenya anasema. Sasa mimi nikaogopa. Sasa venye alikuja alisema apewe mtoto wake. Na mimi sikuvurutana na yeye juu alikuwa ametusi kazini yangu na kazini yangu alikuwa na machungu na yeye. Juu alisema pia hakuwa anajua amewa demu wa familia poa. Sasa akaambia kazini yangu akikosa kupewa mtoto ataua mtu. Sasa kukiwa date 20 alikuja. Akasema apewe mtoto wake. Sasa juu kazini yangu alikuwa amesema akikuja kwake atamuitania. Nikaambia kazini yangu haina haja. Wacha aende na mtoto. Sasa mimi nilipigia guka yake venye alienda nikamwambia guka, Alex amebeba mtoto. Akaniambia usiende mahali. Nikamwambia mimi nitaenda kuripoti. Akaniambia guka yake akaniambia usiende mahali. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia atamuita waongee. Sasa venye alimpigia simu alikata kuchukua simu ya guka yake. Kutoka mwezi wa 7 sasa. Tukafika mwezi wa 8 nikaambia guka hapana mimi sitanyamaza tena wacha niende mbele. Ndio niseme alichukua mtoto na mimi sikumpe. Mimi ikiwa guka akaniambia bado anajaribu kumpigia na shiki simu yake. Nikamuuliza simu yake inasema aje. Akaniambia amemblock. Sasa mimi nikanyamaza nikaambia guka nitafanyaje. Nikanyamaza tu hivyo akaniambia atajaribu tu. Kukiwa date 6 nikampigia simu. Nikamwambia nataka kuongea na mtoto. Mwezi wa 8 sasa. Kumwambia nataka kuongea na mtoto. Akape mtoto simu.
mtoto akasikia ni mimi akaniita mam, akaanza kulia. Mm-hmm. Akanyang'anya mtoto simu na kakata. Akanipigia. Kunipigia, mm-hmm, akaniambia usiku unanipigia simu na usitafute huyu mtoto tena. Mm-hmm. Mtoto si wangu, mtoto ni wa serikali sahi. Kwa hivyo sitaki kuona simu yako ukipiga. Mimi nikaona kama ni jokes, juu sikuwa nadhani yako serious. Mimi nikakaa. Kukiwa date 8. Tukiwa tu tumekaa hapo na bishti yangu, nikaona message kuangalia demo amevaa hizo manguo za wakili. Nikasoma nikaona ashanipeleka kotini. Sasa mimi nikashidwa ni nini? Nililia sana juu sikuamini anaweza nifanyia hivyo. Juu sijui nimwambia aje juu amenikosea. Juu hivyo mtu afanyange hivyo. Kabla sasa afanye hivyo nilikuwa na mtumia voice call. Namwambia, hey, si unipe tu mtoto. Ama tuende tuongee kifamilia. Mimi sitaki tuende mbele kotini. Wacha tukae kifamilia, tuongee. Hakuwa ananijibu, ananyamaza tu. Sasa mimi venye niliona hivyo, nikatumia kazini yangu, akaniambia tutafute wakili. Nikamwambia wakili mwenye nimeona anaitisha 20,000. Kwa hivyo mimi 20,000 siwezi pata. Sasa mimi nikanyamaza hivyo. Kupiga kukake ananiambia bado anamjaribu. Sasa mimi nimenyamaza tu hivyo, naomba tu kama Sonko anaweza nisikia mahali yako. Anisaidie nisinyang'anywe huyo mtoto, juu mtoto ni wa miaka 2 na ni msichana. Na Kenya amenikosea sana. Venye alibeba huyo mtoto akuajiri mama. Kazini yake kijana amemaliza form 4 juzi. Huo ndiye analea mtoto. Nikamuuliza mtoto anaosho aje na mkijana anamcheji pampaji. Akunijibu. Juzi nikamtumia voice call. Nikamwambia hata tuende kotini. Kitu ya kwanza mtoto wangu apimwe kama ako sawa. Juu yeye anatokanga kwa nyumba 5 na narudi saa 2. Kwa hivyo ajui mtoto ameshidaje. Akanitumia text, una text anitumia hapa. Akaniambia wewe mwizi, wewe sijui nini nini. Utaona venye nitafanya. Kojea dawa yako. Nikamwambia ina shida. Nikamwambia Mungu atanitetea. Sina uwezo na sina wazazi. Niko tu na brother yangu na anajua brother yangu hakuna mali anaweza mpeleka ni mure hivi. Nikamwambia ina shida, Mungu atanitetea. Sasa mimi niko tu hivyo na nilapa. Sasa hizi charges ni gani? I think ni juu nilimwacha, sijui ni nini. Lakini mimi sigeweza kukaa naye, juu alikuwa ananidhreaten sana. Hata tukiwa kwa nyumba. Atanifanyia kitendo na hakuna mali nitampeleka juu familia yangu ina pesa. Sasa nikaona siku moja huyu mtu atakuja kuniua. Na hakuna mtu wetu anajua kwenye niko, acha huyo kazini yangu mmoja. Sasa mimi nikaona sitagojea. Mimi nikachukua watoto wangu na nikatoka. Yeah.